Asante sana. Kitu cha kwanza ni kupongeza wachezaji wangu. Wenye wamecheza kwa, naweza sema kama kwa high level football, offensively, defensively. Tulikuwa tunajua kama ni mchezo wenye hautakuwa rahisi, timu ngumu, timu yenye iko very well organized, ina kocha mzoefu, anazoea ligi, lakini na sisi tulikuwa tunataka to make statement kama na sisi Yanga tuko hapa na kuna chenye tuko tunatafuta na tutafanya nguvu zote zinawezekana juu tukipatikane. Naweza sema kama huyu mchezo ukiuangalia kama huko ngambo ya coaching staff, unaweza shangaa gisi tumefunga magoli mawili tu. Juu naona tulikuwa na nafasi ya kufunga zaidi ya mawili. Kuna vitu mchezo vinatuma mchezo na kuwa mgumu. Tumeshindwa penalty, pale tukafanya kosa wakatusawazisha, lakini kitu kikubwa ni positive mind. Positive mind yenye imekuja pale tukacheza vile gisi tunataka kucheza na paka tukafunga goli ya pili. Na after pale tungeweza takufunga zingine goli, unfortunately hatukuweza, lakini kikubwa ni pointi 3 zenye zimepatikana leo, zimetoka kwa timu ngumu. Hiyo sasa ni furaha kubwa kwa sisi. Asante. Na swali jamani, au mwalimu amaliza kila kitu? Kocha ongea kwa ushindi. Kwa kipindi ambacho mlikuwepo sasa hivi, nadhani kuna mabadiliko yote katika safu ya ushambuliaji. Siwezi sema kama mabadiliko, si understand what you mean. Unaamini wachezaji wenye wanacheza pale wala efficiency ya kwao, improvement ya kwao? Leo nimeiona Sarponga amefunga goli 2, yeye mwenyewe leo anakuwa goli 5, wa kwanza kwa goli 7, haiko mbali yake sana. Nawaza kama lakini hiyo mimi sitaiita improvement. Juu ni kitu chenye kimetokea leo. Kwa kusema tuseme kama palikuwa improvement, tunataka consistency. Yani mtu akifanye vitu mechi mingi zaidi, hapana kwenye mechi moja. Swali la pili. Yes. Coach, mbona baada ya Kuseke kukosa penalty akatoka kwenye mchezo, baadaye ukamuita kuna maneno ambayo alimwambia? Unahisi kukosa wako saikolojia kwenye timu zetu ndio sababu ya wachezaji wengi kushuka viwango mbali kutoka na Kuseke? Ile ni naita kama ni vitu vyenye vinapita kwenye mchezo, lakini na wachezaji wenyewe wanapaswa kuwa na ile mental, ile kukuwa strong mentally. Juu kuna vitu vyenye vinapitika kwenye mchezo, habielekei ngambo yako. Kama habielekei ngambo yako, sasa njoo unaonaga difference ya wachezaji. Kama habielekei ngambo yako lakini unaendelea na push, ile njoo inaonesha mchezaji mwenye iko strong mentally. Lakini bile ni vitu ya kawaida, nitamwambie bile bishaisha. Alicheza mchezo mzuri paka pale, aendelee kufanya vyenye alikuwa anafanya. Bia penalty bishaisha, hatuwezi tukavirudisha nyuma, na tunajua kama wenzake watasaidia kwa kusema ile mistake imepatikana tuivute, na wamesaidia wakafunga goli ya pili. Ile mistake paka leo hatuikumbuki sana. Swali la mwisho. Niongeza zaidi bazo kisa kwenye mchezo wa Sajidi bado hujaanza kumweleza. Nadhani pindi tutakapoanza kutumia anaweza kurekebisha haya matatizo ambayo ya ufungaji ambao yanaonekana sasa hivi. Kama mnatengeneza nafasi nyingi lakini mnatumia chache. Saidi ni mchezaji mwenye ana kiwango kizuri, ana experience, alicheza professional miaka inafika inapita 15 Ulaya, tena kwenye timu kubwa. Tuna imani kabisa kama ni mchezaji mwenye atakuja kuongezea, sio kuongezea ile aseko tufunge magoli, hapana. Atakuja kutuongezea experience ya kwake, atakuja kuongezea confidence, na kwa wale wachezaji wengine wenye wako pembeni yake wakimwona pale na leadership ya kwake, na yeye waongezee confidence. Juu kutokufunga magoli sio kusema kama wachezaji ni wabaya wala nini, lakini kuna saa confidence ya kwao ni ndogo, lakini pakikuja mtu mwenye ana level up ile confidence, wanaweza wakafanya vizuri zaidi. Bonus question kutoka kwa mwanahabari wa kike. Baada ya mechi mwalimu ulibeba mkoko tonobe mgongoni. Labda kwa nini mfanye? Yeye ndiye amerukia mgongoni mwangu. Asante sana.